Walieleza injili na Mungu akafurahi Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nitakuwa nao siku ile. Tukitembea pamoja kwenye mji huo. Mji wa raha, mji wa baraka. Ikiwa nimemaliza kazi yangu, nitavalishwa taji la uzima. Mimi ya Mungu, kuonyesha tulichofanya. Kweli siku hii ikifika, kila mtu atapiga goti lake, yule mkubwa, yule mdogo, watu wote tutapiga magoti yetu, na lazima itabidi tumeambia Mungu kwa kweli ni nini na nini tulifanya, kwa sababu saa zingine watu hawajaelewa kuwa siku hii ya kiyama itafika, na haiko mbali sana kufika. Hiyo siku itafika hivi hivi karibuni. Na Biblia imetueleza na ikatueleza tena na tena na tena kuwa ipo siku ambayo sisi wote tutaweza kumpatia Mungu jibu, kumwambia wakati wote ambao tulikuwa tunaishi duniani ni nini na nini tulifanya, kwa sababu watu wengi hawajawaielewa kuwa hapa duniani tulipo, uhai wetu ni kama upepo tu, ni muda kidogo, alafu tena hatuna. Saizi tuko hapa, kesho hatuko. Leo huko, kesho huko. Hakuna mtu anaweza sema kwa kweli mimi nitaishi milele. Hakuna. Na Biblia ishatueleza na ikatueleza kwa kina kuwa ipo siku wewe mwenyewe utaweza kusimama mbele ya Mungu na kumpatia ratiba yote ambayo ulifanya, kila kitu ambacho ulifanya ukiwa hapa duniani. Na leo tumekuja hapa kuwaeleza injili ya Yesu Kristo, kuelezea kuwa Yesu Kristo anatupenda sana, na ametupenda tangia sisi tukiwa kwenye tumbo za mama zetu. Alitupenda sana, na kwa kweli Mungu anatupenda, si eti kwa sababu kuna kitu tumetenda, si eti kwa sababu tuna kitu kizuri ambacho tunacho, si eti ni kwa sababu ya maumbile yetu, eti maumbile yetu ni mazuri. Hapana, ni kwa neema tumekombolewa. Tumekombolewa kwa neema. Na neema ni nini? Neema ni kupata kitu ambacho wewe mwenyewe hata hukufaa kupewa. Mtu akikwambia kuna kitu nimefanya ndio niweze kukombolewa, basi yeye anakudanganya. Dini inatuambia umefanya hii ndio Mungu ikabidi akusamehe makosa yako. Hakuna kitu ambacho wewe mwenyewe waweza ukafanya ndio uweze kukombolewa. Hakuna. Biblia imetueleza vizuri. John 3:16. For God so loved the world, yani kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa kipekee, aje afe ili yeyote, si kwa sababu ya watu wengine, ili yeyote, wewe, mimi, mlevi, kahaba, mtoza ushuru, ili yeyote, mtu yeyote, awe ni mpita njia, mwendeshaji bodaboda, mkulima, mfanye biashara, mtu yoyote ambaye atakubalia, ambaye atamwaminia Yesu Kristo, asife bali awe na uzima wa milele. Wewe na mimi ni mtu huyo huyo. Wewe ni mtu huyo huyo ambaye Mungu alikuja kumwelezea habari njema. Nakumbuka Yesu alisema, John the Baptist alipokuja, alikuja akahubiri, lakini wale mafarisayo na watu wa dini hawakusikia. Wengi wao walikataa, lakini makahaba na watoza ushuru akasema wataingia mbinguni kabla nyinyi. Kuna watu wengi sana wanasema mimi ni mkali sana wa dini, kweli mimi ni mkubwa sana, najua hii na ile, nimezaliwa kanisani, nimezaliwa msikitini, nimezaliwa hapa na pale, lakini wacha nikuambie, si kwa umaarufu wako ndio wewe utaenda mbinguni. Hata si kwa umaarufu wako, ni kwa jambo moja tu, kuamini injili ya Yesu Kristo, kuamini hii habari njema. Na je, watu wengi wanauliza habari njema ni nini, kwa sababu tunaisikia kila siku, amini habari njema, habari njema. Leo nataka kuelezea habari njema ni nini. Habari njema ni jinsi Yesu alikufa,
akazikwa, akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo ndiyo habari njema. Na hii habari njema, ukipata habari njema lazima kulikuwa na habari mbaya. Habari mbaya ni ipi? Ipi ilikuwa habari mbaya? Kwa sababu ukisema kuna habari nzuri, basi kulikuwa na ingine mbaya. Habari mbaya ni kuwa sisi ni wenye dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Sisi wote ni wenye dhambi. Biblia inatuambia Romans 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye alitumwa hapa aje tupatie. Kunayo karama ambayo ni the gift of God ambayo Mungu alitupa. Kwa kweli sisi wote mshahara wetu ni dhambi, ni mauti. Kwa sababu kama wewe mwenyewe umefanya dhambi hata moja, Biblia inasema ukishafanya dhambi hata moja, basi wewe unaenda jehanamu. Biblia inatuambia hivyo. Ni nani anaweza sema hajawahi fanya dhambi? Kila mtu amefanya. Mimi nimefanya, sote tumefanya dhambi. Sisi wote hatufai mbele ya Mungu. Sisi wote tumefanya dhambi. Na ukisema mimi hakuna kitu nimefanya, basi kama nani hapa hajawahi danganya, haizi inua mkono akisema mimi sijaidanganya mtu. Sote tumedanganya. Sote tumekuwa na mafikra mabaya. Hizo zote ni dhambi. Na kama wewe ni mwenye dhambi, basi wewe unafaa uende jehanamu. Hapo ndo destiny yako, hapo ndo unafaa kuenda. Lakini Mungu akasema, lakini kama utaki kuenda jehanamu, basi kuna option 2. Option 2 ni ndakupa karama yangu, gift yangu ambayo nakupatia. Si eti ni ya bure. Kuna mtu alitoa hii gift na akainunua kwa bei ghali. Unajua watu wakiambiwa kuokolewa ni bure, si eti ni bure kwa sababu iliokotwa tu. Kuna mtu ambaye ilimgharimu hadi maisha yake. Na Mungu anasema, mimi najua mnafaa kuenda jehanamu, lakini kwa sababu ya upendo wangu ambao ni mwingi sana, nimeamua wewe usife bali uwe na uzima wa milele. Lakini watu wengi sana hawaelewi kwa nini hii jambo lipo. Ukiletewa habari njema, kazi yako ni kusema huyo Yesu anakuja tena nifilia mimi. Yeye ni nani? Yesu si Mungu. Yesu nini nini? Wacha nikuambie, ipo siku wewe na dini yako mtapatana na Mungu ana kwa ana. Ukifa leo, wacha nikuambie, hata wale walikuwa wakubwa wa dini sahizi ambao waliaga, basi hivi leo wanajua Yesu ni Mungu. Hivi leo watu wengi jehanamu wanaomba, lakini maombi hayasikizwi. Wanaomba, wanauliza, Mungu tafadhali nipe dakika 5 tu, nirudi niambie hata jamaa zangu, niwaambie tafadhali hata kama si mimi, wasije hapa nilipo. Lakini wengi hawajawahi sikia. Mungu ametupatia hii neema ili sisi tuweze kukombolewa. Ametupa hii neema kwa sababu ya upendo. Na kukombolewa ni rahisi sana. Kukombolewa haihitaji ufanye chochote. Mungu hahitaji umpe chochote. Ndio muumba mbingu na ardhi. Hataki pesa zako, hataki vitu vyako. Mungu anahitaji tu wewe kumkubali na kumwamini. Watu wengi wanasema, labda nitaokolewa kwa sababu naenda kanisani mara nyingi, au naenda msikitini mara nyingi, au nafanya matendo makubwa. Mungu ana shughuli na hizo vitu vyako hizo. Well, ni sawa ukienda kanisani. Ni sawa ukisaidia maskini. Ni sawa ukibatizwa. Ni sawa ukifanya hizo. Lakini hivyo vitu vyote havitakupa uzima wa milele. Hakuna hata kimoja kinaweza kupa uzima wa milele. Si kwa sababu ya mambo yako mazuri ndio wewe unaokolewa. Hapana. Si kwa sababu ulitoa au ulipatia maskini, au uliomba mara 7 kwa siku, au uliomba ukiangalia wapi, au ulifanya nini. Hizo vitu zote ni nzuri, lakini hazina uzima wa milele. Ni uzima wa kubahatisha. Muulize mtu mmoja wa dini kuwa kama yeye ako sure anaenda mbinguni, atakwambia yeye hayuko sure. Labda akifika pale itaenda ipimwe kwenye mizani, ambue wewe labda uingie wewe usiingie, ni kubahatisha. Lakini Yesu Kristo yeye mwenyewe alishatuambia, mimi sibahatishi. Ametuambia kwenye kitabu cha 1 John, 3 John, akatuambia hizi vitu
nimeziandikia nyinyi ili mjue mna uzima wa milele. Hivi vitu ambavyo viko kwenye Biblia tumeandikiwa ili tujue tunao uzima wa milele. Watu wengi hawajui kama wana uzima wa milele. Wengine wana gambola na wanauliza mimi nikifa leo itakuwa vipi? Mimi najua nikifa leo ndaenda mbinguni na sibahatishi kwa sababu nimekubali, nimeamini, nimeelewa. Lakini mwingine anasema labda nikijua na kufa kesho ndaomba leo. Nitaomba leo tu nikijua nimegongwa na gari hivi nianze kuomba saa hiyo hiyo Mungu atanisikia. Hiyo ni uongo wa shetani. Atakudanganya hivyo, lakini vile utaaga hata utajua. Hakuna kitu unahitaji kufanya ndugu yangu. Mungu ashatuambia tunaokolewa kwa neema. Wacheni niwaonyeshe. Biblia inatukonfirmia, inatuambia vizuri sana sana sana. Na labda mtu yote ambaye anasoma Biblia anaona hii. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Ephesians 2 verse 8 na 9 inatuambia, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Ninyi mmeokolewa kwa neema. Wajua neema ni nini? Kupatiwa kitu ambacho wewe hukufaa kupewa. Neema ni kuhurumiwa tu. Sieti wewe kuna kitu umefanya unahitaji kukombolewa. Sieti kwa sababu ulitoa sadaka nyingi na Mungu akaona mtu ametoa sadaka nyingi nafaa nimkomboe. Neema ni kupewa bure. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Hii neema inapokelewa kwa imani. Wewe mwenyewe lazima ukue una ile imani. Uamini kuwa huyu atanipeleka mpaka nyumbani. Kwa mfano, tunaona hapa watoto